Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has pledged support for residents of Lamu County. Mudavadi, who was accompanied by other leaders, said the affordable housing program is a priority project and added that ongoing Lamu Port South Sudan-Ethiopia transport, known as a Lapset Corridor, will help spur economic growth in the county and across the region. Kuna mpango kama hule wa affordable housing. Serikali ya Lamu imetenga ekari tano ili wajenge nyumba karibu 400 hivi ambazo zitapewa watu wa Lamu wapate nafasi ya kuwa na affordable housing. Tunataka pia kama serikali tuangazie vile Lapset Port itaimarishwa. Tunataka Lapset imarishwe kwa sababu hapo ndio tutapata uchumi tukienda siku za mbeleni. Now 7:30.